mbalimbali serikalini kwa matamshi legevu kwa Wakenya kuhusiana na hali halisi ya uchumi wa taifa la Kenya. Rigathi amedokeza kuwa ni lazima viongozi hao wajali matamshi yao kabla ya kuzungumza hadharani. Naibu Rais Rigathi Gachagua hakususia kuficha wasiwasi wake dhidi ya matamshi ya baadhi ya viongozi walio na nyadhifa mbalimbali serikalini kuhusiana na kuongezeka kwa bei ya mafuta nchini. Rigathi amehofu kuwa viongozi hao hawajali wakisemacho hadharani, semi zinazoathiri mawazo ya Wakenya kuhusu serikali ya Kenya Kwanza. Hali kadhalika, Rigathi amedokeza kuwa hata kama bei ya mafuta imeongezeka, wanajaribu wawezalo kama serikali kukomboa hali ya uchumi wa taifa la Kenya. Kero la Naibu Rais Rigathi Gachagua limejiri baada yake kurejea nchini kutoka nchi ya Colombia kupalilia mahusiano ya nchi hii na Kenya. Akifichua baadhi ya mazungumzo yaliyosheheni kwenye ziara hiyo ni pamoja na kuzidisha nguvu ya shilingi ya Kenya ikilinganishwa na mataifa mengine. Hata hivyo, naye mbunge wa Bumula Jack Wamboka Wanami amemsuta waziri wa viwanda nchini Moses Kuria kwa semi zake za kuwataka wananchi kuchimba visima vyao kufuatia bei ya mafuta kupanda nchini kwa 20%. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika eneo la Bukusu, Wamboka amemtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha kuwa anajali maslahi ya wananchi. Wamboka hata hivyo amesikitikia mapendeleo katika uteuzi wa nafasi za umma kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, akishikilia msimamo kuwa kamwe hawatawacha kuikosoa serikali. Sasa saa hii mafuta ndio hiyo imepanda kabisa. Wameingilia mambo ya wazungu, wametoa subsidy yote, wananchi wa kawaida wanaumia. Boda boda wanaumia, watu wa matatu wanaumia, watu wa magari wanaumia, wale watu wanatumia mafuta paraffin wanaumia. Ile majibu tunapata kwa hii serikali, waziri wa serikali anaamka anasema endeni mchimbe kisima kama mnaona mafuta yamepanda. Kiburi. Rais Ruto, mamlaka uko nayo ni ya watu. Usijaribu kuonyesha